Aki situendeni, masaa imesonga sana. Tunaenda aje na Karo hajakuja nyinyi? Aa, hatuwezi mngoja 2 hours. Na hiyo gari ikituacha. Gari ikituacha tutaumia. Twendeni Aki. Situmpe hata kama ni dakika zingine 5. Dakika 5 za nini? Tulikuwa ready by 7. Saa ni 9:30. Aki twendeni. Sikieni hawa, muende muniwaiche. Aki oneni huyu hata jajitayarisha. Ni nini mbaya na wewe Karo? Hai, hati sijajitayarisha wewe. Yani unataka kusema unaenda harusi ya D hivi? Hai, kwa nini ko aje? Si mimi niko sawa ama ni aje Jessica? Hii Karo, si ungejiguza hata kama ni ka makeup. Karo kuongea tu ukweli umeparara. Mimi sioni shida, hebu tuendeni nyinyi. Lakini Karo kuongea tu kweli, mbona haujipakangi makeup? Ama ni pesa haunanga tukupe? Ama huwa inakuharibikia? Ni nyinyi hamkuniambia tunapaka makeup. Hata si kuambiwa, mimi kuongea ukweli sijawahi kuona na makeup. Alafu hututunguo tuwake tumezeeka sana. We guys, simuamue, kama ni kuenda tuende. Kwani, hamuoni vile napendeza? Ni kama sisi hatuoni. Sawa basi, mimi sina shida. Nyinyi endeni tu, mtaniambia vile kutakuwa. Ni sawa basi Karo, next time ujue kujipanga ukienda event kubwa kubwa. Kienda event kubwa kubwa, hata hamna ajabu nyinyi. Si mnajirembesha hivi kwa sababu mnaenda kutafuta wababas. Ai Karo, usiniite kwanza wewe, mmejipondoa pondoa hapa mnakaa duka ya Coca-Cola. Hatukuwa na ubaya, ni vile tu tulikuwa tunataka kukusaidia. Sasa wewe na unakaa gari imefanya accident, unaweza saidia nani wewe? Unaweza saidia nani wewe? Hebu msiniangalie hivyo. Ai, Karo tulia, si tutakuja kuongea hii story. Nimesema situlii, na hakuna mtu anaweza niambia nitulie mimi. Kwanza hata hiyo event hamuendi, nimesema hamuendi. Halo, Sam. Vile tulikuwa tumekuambia tukujie tuende harusi hatuendi. Watu wote wamesema hawaendi. Please waje Karo, hatujasema hivyo mbaya Karo. Sawa sawa, asanti Sam. Endeni harusi sasa na makeup. Mkapendeze.